hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongeza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee mkale kwa miaka 10. Hapana. Bwana Deputy President, uweze kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao ambao unapita kwao. Kwa nini? Wakati huo ulikuwa ODM pamoja na baba, ulikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wote ambao walikufa kule Rift Valley. Kwa hivyo nataka kusema